Oh, asante sana. Mimi nataka kuongea kuhusu hii mambo ya Matiang'i. Oh, bwana William Samoei Ruto, kazi kama inakushinda, enda nyumbani. Kama kazi imekushinda, enda nyumbani. Juu hizi vitu umeanza za ujinga hizi, hatutakubali. Hatutakubali. Kushika Matiang'i, hiyo nayo hatutakubali. Kuna ujinga yenye hatutakubali Kenya hii. William Samoei Ruto, hizi vitu yenye umeanza hatutakubali. Sijui ni pesa una. Hii maneno hatutakubali. Na nimejua mwenye rasikwa next ni Kibichu. Tunajua kitoka kwa Matiang'i unaenda kusika Kibichu. Tunajua. So hii maneno utoe maskari hapo kwa Matiang'i. Ama tuende maandamano. Na si utafadhali. Juu serikali ya hii William Samoei Ruto. Ni maneno kila siku, ni maneno kila siku. Iwezi kuwa siku mbili kama Ruto hajakuwa kwa TV. Iwezi pita siku mbili kama hujaona Ruto kwa TV. Na ni masida tupu. Sasa unatoa pesa unanunua nao ma MP. Hizo pesa unatoa unanunua nao ma MP. Kwa nini na watu wanakufa njaa? Watu wanakufa njaa, wewe unatoa pesa unanunua nao ma MP wabunge. Hiyo pesa unatoa unanunua nao wabunge. Tafadhali William Samoei Ruto. Watu wanakufa Turukana. Hizo pereka hiyo pesa Turukana. Uende saidie watu wa Turukana. Hata hizo chakula yenye ulipeleka Siaya, ungepeleka Turukana. Hata kunywa sogoi watu wasikii vizuri. Na unatuambia unatupelekea chakula Nyanza. Sisi hatutaki chakula yako. Hatutaki chakula ya William Samoei Ruto na Gasagwa. Gachieta. Hii Kenya tumechoka. Kila siku tu ukifungua TV, Ruto kwa TV. Ukifungua TV, Ruto kwa TV. Hii serikali ya William Samoei Ruto tumechoka nayo. Na Ruto anataka kujua kila mtu anapata pesa ngapi kila siku. Utaona hata William Samoei Ruto akiondoza pikipiki. Anataka kujua watu wa pikipiki wanapata pesa ngapi kila siku. Ndio watoe ushuru. Sasa kama wewe ni mwanaume William Samoei Ruto, shika Matiang'i muweke ndani. Na ningeambia Raila Molo Odinga, hiyo roho yenye Mungu alikupea, kaa nayo. Juu unajua ungekuwa William Samoei Ruto. Juu Matiang'i, wakati wa Matiang'i na Uhuru Mugaya Kenyatta, walitusumbua sana. Raila ungekuwa mtu unashika maneno, haungekuwa hapo. Na sahi Raila Molo Odinga ndiye amefanya Matiang'i hajawekwa ndani. Raila angekuwa mtu wa kushika maneno, baba, sahi Matiang'i angekuwa ndani. Juu nakumbuka 2017, Matiang'i na Uhuru Mwegea Kenyatta na William Samoei Ruto walikuwa pamoja. Sahi Raila Molo Odinga ni anaona Matiang'i afai kushikwa. Na tunajua after Matiang'i, najua utaenda kwa Kibichu. Na Matiang'i mulifanya vizuri kuchukua pesa zote yenye ilikuwa kwa upande wa security. Hii serikali tumechoka nayo. Na ningependa kuambia William Samoei Ruto, unasema on Saturday unakuja Kisumu. Hizo jenga yenye umeanza hizi, usijaribu kanyage Kisumu. Hata kama wewe ni president, usikuje Kisumu. Sisi kama watu wa Siaya hatukutaki. Hatukuje sasa uchukue chakula yako. Tangu lini unajaliwa na kula mudhokoi? Tangu lini unajaliwa na kula viazi? Unatuletea viazi Nyanza. Tulikuitiza viazi. Tangu lini ukana tunakula mudhokoi? Hizo vitu mudhokoi, hizo viazi, peleka Central. Yes. Oh no.
Ati unajisifu umetupea chakula. Napeleke Turugare. Mtu anakuletea viazi na anakuambia amekuletea chakula, viazi. Anatuambia ametuletea mbolea. Mtu anakupea mbolea na sasa imekaa 2 years. Mvua janyesa. Mbolea yote kusaidia na nini? Itakusaidia na nini? So hiyo maneno ya Matiangi, William Samuel Ruto, hiyo maneno ya Matiangi, na sio tafadhali. Asio tunakuomba, jaribu kuweka Matiangi ndani. Uone venye Kenya itakuwa. Jaribu kuweka Matiangi ndani. Na mimi nilijua venye Raila alikuwa hapo, sasa utawacha Matiangi, uweke Raila ndani. Nilikuwa nafikiria kitu kama hiyo. Venye Raila alikuwa kwa Matiangi, sasa uwachae na Matiangi, uweke Raila mule undinge ndani. Na tutakuonyesha hii Kenya kuna wenyewe. Ulianza na Mama Ngina. Ukataka kwa Manangina, umekuja kwa Matiangi. Nimejua after Matiangi. After Matiangi utaenda kwa Kibichu. Afta kwa Kibichu, enda kwa mtu mwingine. Hata mimi unikujie mimi pia nakupinga. Tumechoka na hii serikali ya William Samoei. Watu wanaumia. Na vitu za ujinga ndio yanaenda. Juu sasa najua Matiangi alisupport Raila Amolo Odinga 2022. Na Matiangi alisimamia matanga ya Magoa. Magoa hakuwa mtu wa UDA. Magoa hakuwa mtu wa UDA. Watu wa UDA endeni kwa matanga ya watu wa UDA. Sisi watu wa Azimio tuende matanga ya watu wa Azimio. Kila mtu aende matanga yao. Hakuna siku tutaona Raila Amolo Odinga amekuja matanga yenu. Hakuna siku tutaona Raila Amolo Odinga amekuja matanga Sogoi. Hii ni matanga yetu. Hii ni matanga yetu. Ni yetu. Hata wewe ngoja mtu wenyu akufe uende kwa matanga yao. Na tukwambia William Samoei Ruto na Gasago atunataka msaada. Msaada gani? Msaada gani? Ya GMO. Msaada gani watuletea? Msaada ya viazi. Msaada ya mudhukoi. Hata una dabu unatuambia umetuletea chakula. Tumekasirika sana. Unatuletea chakula na tangu lini umesikia Luo Nyanza watu wanakufa njaa? Tangu lini ulisikia Luo Nyanza watu wanakufa njaa? Tuko na hasira. Tangu lini usikia Luo Nyanza tunakufa njaa na chakula? Hizo chakula zako pereka Turukana. Pereka hata kwenye Sogoi watu wasikii vizuri. Pereka Sogoi. Ati unatusaidia. Sisi kama watu wa Azimio, hatuitaki kila kitu kutoka UDA. Hata sasa tunataka kama ni duka ya UDA, iandikwe UDA, watu wa UDA wanunue wako wenyewe. Duka ya Azimio tuandike Azimio. Kila mtu aende matanga yao. Sisi matanga yetu ya Azimio tufanye kama watu wa Azimio. Matanga ya UDA, ngojeni matanga yenu ya UDA. Eh. Ama mnyonge. Kwani mulikuwa tu muliweka tu chakula mahali mtu Azimio akikufa mnapeleka chakula. Na nitarudia bado. William Samoei Ruto Nagasagwa. Nagachiepa. William Samoei Ruto Nagachiepa. Endeni kwa matanga yenu. Wangoje wao wakufe ama wanyonge. Ngoja mtu akufe. Eldoret. Na ukitamani matanga wanyonge mwingine. Na kama mko na chakula zingine yenye unataka kupeana, mnyonge mtu kutoka Eldoret ama Moranga ndio muende matanga vizuri. Mupeleke hiyo. Tumechoka na hii serikali yenu. Watu wanakufa ndani unatuambia unatupelekea chakula Siaya. Hatutaki chakula William Samoei Ruto. Na sio tafadhali, hatutaki. Kila kitu ya UDA hatutaki kama sisi watu wa Azimio. Watu wa Azimio tukae kama sisi watu UDA wakae kama UDA. Kwani mlikuwa mnaomba tukufe ndio mtuletee chakula? Na kwa nini mko analeta chakula kitambo? Na northeastern watu wanakufa. Watu wanakufa njaa Turukana. Na sasa hivi unatoa pesa kwa mfuko yako, unalipa wabunge. Hizo pesa unalipa na wabunge, kwa nini ununue chakula?
upeleke Turukana wazo watukufe. So William Samuel Ruto, wenye wabunge wenye unanunua ni wachache, lakini raia hapa tuko wengi. Sasa we endelea kununua wabunge, na sisi hapa kwa ground tunakupinga. Tuone kati ya wabunge wa Kenya na wananchi wagani wako wengi. Uendelea kununua wabunge, na sisi kama raia wa chini wenye tunaumia. Juu nimeona ukuwa na pesa unaongezwa pesa ingine. Awe sisi wenye tuko chini Ruto anachukua yetu, juu alituambia ni bottom up. Anachukua yenye tuko nao anapewa kubwa. Sijaona president mnyanataka kujua baka venye ulana bibi yako kwa nyumba. President mnyanataka kujua venye mtu wa pikipiki anaunda pesa ngapi kwa siku. President mnyanataka kujua nani alipi KRA. Tafadhali William Samoei Ruto, mimi na kuomba kitu moja. Kama wewe ni mwanaume na unajijua, shika wachana na Matiangi. Wachana na Kibichu. Weka Raila Molo Odinga ndani. Ingia kwa center, wacha kuzunguka mbali. Weka Raila Molo Odinga ndani. Wacha kuzunguka. Wacha kuzunguka. Weka Raila ndani. Ndio uone hii Kenya. Ndio hii Kenya. Uone venye itawaka moto. Ndiyo mjue hii Kenya kuna wenyewe. Hii Kenya kuna wenyewe. Hii Kenya kuna wenyewe. Na Ruto amechukua hii Kenya kama ni ya soko ya sugoi. Tumechoka na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na baka kwenye nyumbani hakuna stima. Kwenye nyumbani hakuna stima. Na unatuambia unachukua chakula unapeleka Siaya. Kwani tumekuambia si hatuna chakula ya kukula? Tulikuomba. Unaona Chebukati nakuja. Gasagwa nakuja hapo na koti kubwa. Sijui anabebaga mawe kwa koti, ati ametuletea chakula. Hatucheki chakula yako. Weka Matiangi ndani. Ndio tukwambie hii Kenya kuna wenyewe. Asanteni sana.